Unaona kama unakuna mrabda mwana mwenye ulikuwa unajisugusugu ni kitano. Nimechoka. Yaani sasa hivi nataka huduma sasa. Ndio. Nizipeleke saluni. Kile cha nyuma kilikuwa nakuna nachukua chanua na sugua sugua. Ni nani? Yule mpangaji mpya. Wewe, samahani. Mpangaji mpya? Sikani ni ana tu. Nimeambia nipangishe kile chumba ili nikidhi mahitaji yangu madogo madogo. Ndio nilikwambia, lakini sasa Maswali gani jamani? Maswali gani? Kwa nini siulizi maswali mimi mwenye nyumbi? Wewe umeoa? Hapana bado. Sijaoa ila niko kwenye process. Sijaoa. Unaona? Sasa maswali gani haya mume wangu? Kanga hiyo umeipata? Mhm. Kanga ni kwangu. Ndio sio. Wewe unaonekana jamani wewe kichovyochovya yule. Ayodi ma. Ndio. Wewe kanga unachukua za wazungu wa demo hao kuja na unachukua kibwa wewe. Alafu unaondoka na kanga zao unawaibia. Mimi sitaki utakuja kuniibia kanga mke wangu mna. Wewe hujaoa, unakuja hapo kumbe kushingo boy. Ni watu kama sio watako. Si watako bwana. Huyu sasa mume wangu ana tatizo gani? Ameniambia nimpangishe ili hela tayo ipate nikizi mimi matatizo yangu madogo madogo. Wewe unaweza ukasafiri hapa miezi miwili hujarudi. Mke wako yuko wapi? Unanizungumzia tu unanichuza tu miezi miwili mitatu niende huko alafu huyu aje alikaze, si ndio? Ayodi ma. Achukui my position. Kwa unafikiri sina machaji. Kwani tusioa si hatuna haki ya kupanga sehemu yote? Kwa hiyo uje mpange na mke wangu, si ndio? Oh no. Jamongelea mke wako. Unaona mambo haya maneno namwambia nani? Haya maneno namwambia nani? Jamani mume wangu, huyu mgeni. Unaongea mwenye nyumbi, unaongea na nani mlala huyu? Ni mwenye nyumbi. Kwa hiyo bwana mdogo, kesho nakupa kodi yako. You have to go. Ni kuondoko. Unanifuga kanga wewe kama kibwebwese. No. Unafuga kanga chimkuru galila. Chimkuru galila. Unainyembla nyembla kanga. Kanga imekupendeza kama solo artist. You have to go mwae. Utaondoka. Sasa mke wangu. Sasa mimi sihitaji unajua umndani. Sasa kama hivi. Sawa, mimi naenda kuoga. Ah, unaenda kuoga bafuni huko? Ndio, naenda kuoga. Naenda kuoga bafuni mwangu. Ah, kaoga. Sasa nakuja kucheni maji sasa. Lakini sio tabia nzuri mume wangu. Mimi nikisafiri miezi mitatu huyu kitana huyu. Nitakuta nini? Nitakuta chaga tu. Unakuona maneno ya stara kwa wageni. Mimi mwanzo ninapokuona wengine machali na kwa kitangu hivi tunakuna tukastuka tu. Unamtetea yeye mwenyewe, unamtetea. Kamuongoza msubuhi na bana na sasa na matatizo gani yule kijana wao? Yule mimi nimemchunguza, nimemwona mbona hana matatizo. Kwani mimi sijakuzoea? Wewe sijakuzoea. Ukianza kutamani mwanaume unakuwa mkali mkali sana ndani, kwa nini ukoje? Ndio tabia yako. Ukianza kutamani vijana wako unajifanya nifundishe ni maisha. Yaani ushaanza maneno yako. Yenzi kaloo tu. Haya, amua wewe unachotaka kuamua. Ndio shamalizo. Na leo nitaota stalali vizuri sana. Kama na kijana kana anakuja. Anakuja kwako. Utakufa na pressure. Nitamwona kijana kama anakuja kwako kugonga chia. Kugonga chalinzi. No.
mama yangu haya akambona hasi ndio ni mbali kwangu sijamuita wala nini haro mtoto wa yangu ana mgongo huo akambona mpana kidogo ayo mama mbona unapiga tu mbona unielewa sasa mimi sikumuelewa huyu nitakuwa mjini mtoto wangu mwenyewe mbuzi katika kwa muuza sobo hamtu jamani watoto mgongo mimi ni nene lakini leo zao za korosho nitakuwa mimi ndo ajie mimi mbona nini haisi mbuzi katika kwa muuza sobo. Hello dado. Hello, samani. Samani. Nani mwenzangu mbona unaona kama ghafla ghafla umetokea ndani mwangu? Ni mgeni wa chumba hicho hapo. Mwanamke. Wewe mpangaji. Wewe kijana kule juu kijana. Ndio. Ah, wewe ndo unakaa chumbani kwake pale? Ah. Ndio unalala mule. Wewe mke au mchumba? Ah, mchumbi. Ah, hakuna shida, karibuni tu sana bwana. Kaeni, hamna tabu lolote, hakuna longolongo, hakuna vibaka hapa wala nini, hakuna mazungumzo ya umeme, hakuna joto kama unaviona, maji yapo. Lakini si hapa tumeambiwa tuame, kwa hapa tunasubiria hela yetu jioni tuame. Nani kasema hivi? Nani mkwambia maneno hayo? Mimi kaniambia mpenzi wangu kwa inabidi tuame. Bwana achana na mambo, achana na mambo kabisa. Mimi nilikuwa sijapamba vizuri mama. Nilikuwa sijajua kwa kweli ndani wa mama. Sasa ndani wa mambo nimeofahamu. Hakuni kuama mtu hapa. Sawa? Ni mwendelee kukaa tu mambo, yani bila tatizo lolote. Hai. Umeelewa? Hai. Na nani? Na nani? Nasema ndugu. Karibu sana wani. Haya, asante. Yaani mimi ndio mwenye nyumba hii, mimi ndio mwenye nyumba hii. Sio mtu mwingine yote. Niko na siku iko nani mama yenu. Lakini mimi ndio mwenye nyumba. Umeelewa? Sawa. Eh. Ah. Msiani. Ni mama. No, no. Ndio ndio mtu mguu eh.